kusikia sauti ya aliye nyikani. Bwana asifiwe. Tunaenda kusikia neno la Mungu ambapo ni chakula chetu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi sitaongea chochote, lakini niko na mwenzangu, nataka kumkaribisha kwa niaba yangu pia na yeye msikie sauti yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namkaribisha kwa upendo wa Yesu Kristo, aje anene nasi kwa muda ulio mfupi, sababu naona hakuna kazi mingi na wakati ni mchache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende, twende, twende. Tusikie neno la Mungu.